mlima huu, mtazamaji, ndio tumekuwa ili ya kwamba Bwana akaweze kujitukuza. Kumbuka kwamba Sunday itakuwa ni siku ya 30 katika kufunga na kuomba. Nami nichukue nafasi ni kuambia hivi mtazamaji kwamba unaweza ukachukua hatua, unaweza ukachukua nafasi basi ukaunganika na mnabii wa Mungu ambaye ni mimi siku ya Jumapili hapa KBCU ghorofa ya 7. Kumbuka ya kwamba ninaamini na niko very sure ya kwamba mbingu itajibu maisha yako, Bwana atabadilisha maisha yako, Bwana atakuinua, Bwana atageuza kisichogeuzika. Naweza nikakwambia ya kwamba kuna uwezo mkubwa, kuna baraka kubwa na kuna njia kubwa ambayo inaenda kutendeka. Chukua yako, Yesu alifanya kama vile tunafanya, kupanda katika mlima na Mungu wa Israeli aenda akakubariki. Jumapili nitakuwa ninavunja madhabahu ya kijamii. Jumapili nitakuwa ninavunja madhabahu ya kijamii. Nitakuwa napambana na madhabahu ya kishaitani. Yote iliyokuandama, yote iliyoingia kwako. No matter your situation, no matter walisemaji. Lakini nilimuona Mungu jana akipeana certificate. Hata wale tulikuwa nao huko mlimani niliwaambia, nimeona Yesu akipeana certificate. Imeandikwa the final, imeandikwa success, imeandikwa tumewin katika jina la Yesu. Madhabahu ya kijamii mtazamaji ni madhabahu ambayo tunaenda kusabaratisha. Madhabahu ya kijamii tunaenda kuyaharibu hii wiki. Unaweza ukawa umesaliwa lakini una madhabahu ya kijamii. Unaweza ukawa umesaliwa lakini una maagano mabaya. Maagano mabaya yakiwa juu yako, kama uliwekewa maagano mabaya, basi maagano mabaya itatendeka kwako. Kama kwenu kuna madhabahu ya kijamii, utaona watu wamesaliwa wasiojiweza. Utaona watu ambao wako na pesa lakini wanasikula kwa maugonjwa. Utaona watu ambao wako na magari lakini magari ndio ina ua. Utaona watu ambao ni warembo lakini hawaolewi. Utaona watu ambao wako na masomo, wako na degree lakini hawapati kazi. Utaona ndoa ambazo asiwezi kudumishwa. Hiyo yote ni madhabahu ya kijamii. Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi na hata hawako, na sisi tumechukua maovu yao. Nataka ujiulize na ujiangalie, kwa nini uchukue maovu ya baba yako? Kwa nini uchukue maovu ya mama yako? Kwa nini uchukue maofu ya sister yako? Kwa nini uchukue maofu ya handi yako? What is going on? Kwa nini uchukue maofu ya baba yako? Kwa nini? Kwa nini uchukue? Biblia inasema kitabu cha Maombolezo 5 mstari wa kwanza. Angalia yaliyotupata. Angalia yaliyotupata. Kwa hivyo lazima uangalie sana. Lazima uangalie sana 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 maisha yako. Na katika kila kitu mtazamaji, ni kwamba katika safari hii unaiona ambayo tunaenda, si rahisi sana hii safari, si rahisi sana. Tulianza kupanda mlima huu, tuko almost sasa masaa kadhaa tukipanda mlima tu mpaka juu, maana hii ni kitu ambacho hakijaonekana kwa watu wengi. Hii ni kitu ambacho hakijaonekana kwa watu. Kwa hiyo mtazamaji, ni vizuri nilikuambia ya kwamba tutapanda pamoja na wewe. The more unaona nikipanda, spirit yako itapanda the same. Maana ya kwamba na nina furaha kwamba Mungu wa mbinguni aende akakubariki. Ibada ya Jumapili usikose. Tunapanda hii kwa ajili ya Sunday. Yaani ukifika Jumapili utaona kitu ambacho haujaona tena. Ukifika Jumapili tu utaona kitu ambacho haujaona. Mimi tangu hata nianze huduma sijaona hii. Sijaambiwa na Mungu nifanye hii. Mwaka wa 2022 ndio Bwana anafanya. Mateso uliyopitia 2021 hautayaona 2022. Sunday ndio ibada yetu ya kwanza kubwa ambaye tunafanya, kupanda juu ya madhabahu, kuvunja madhabahu ya kishetani, kuvunja madhabahu ya family, kuvunja maagano uliyefanya mabaya na watu wote. Kuna watu kwenu mna madhabahu ya kishetani. Utabataji kujua kwenu kuna madhabahu ya kipepo. Utaona watu wasikizani, utaona maugonjwa yasiyokuwa na dawa, utaona maskini wa kipekee, utaona mambo mengi sana ambayo ni ya kipepo, lakini mbingu itasimama na itajibu na utaona mkono wa Bwana. Asante Bwana kwa kila njia. Asante Bwana kwa kila njia mfalme. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa sababu wewe ni kimbilio. Tumefika katika madhabahu hapa mtazamaji. Sasa madhabahu haya yatazungumza kwa niaba yako. Madhabahu haya yatazungumza kwa niaba yako. Mtazamaji katika runinga yako. Hapa ndipo nimeweka mafuta na hapa ndipo nimeweka tools za kiroho. Wakati hii unapoipata, matatizo yataondoka kwako, shida itaondoka kwako.
Just believe God, utaona ushindi wa Bwana. Mafuta haya ndio mafuta ambayo nilikuahidi kwamba tutakuwa naye siku ya Jumapili. Mafuta haya yamekaa hapa siku 14. Na mafuta haya ndio utapata Jumapili, na kuna mengine kama haya utayapata. Yote utayapata, maana yanatoka hapa na tunaweka kwa ile ingine yote, na mafuta haya ukiyapata maisha yako haitakuwa ya kawaida katika jina la Yesu Kristo. Ninamsikia Mungu akikubariki. Naomba tupige makoti hapo. Wewe ambaye una tatizo lolote ya maisha, nataka nikuombee nikiwa hapa. Mungu aliyeniita kuonekania. Wewe ambaye uko na tumor na ipasua kwa jina la Yesu. Wewe ambaye una tatizo lolote, any connection shetani alitumia kwa ajili yako, ninaiondoa kwa jina la Yesu. Yes. Any connection shetani aliweka, ninaiondoa katika jina la Yesu. Ninaomba mkono wa Mungu na neema ya Bwana ikaweze kutawala. Mungu akakuinue, Mungu akakubariki na akaondoe kila disaster kwa maisha yako. Mungu akubariki. Kitambaa hiki utakapokipata Jumapili kitaleta utofauti kwa maisha yako. Kitaleta neema kwa maisha yako. Kitaleta utofauti kwa maisha yako katika jina la Yesu. Utakapopata mafuta haya mtazamaji siku ya Jumapili, mafuta haya utakapoyapata siku ya Jumapili, mafuta haya yatapomua madhabahu ya kishetani, madhabahu ya giza na mashetani zote. Wewe Mungu akakusaidie ukafike. Wewe ambaye ulio mbali na ulio karibu. Tuko hapa Nairobi na vitongoji zake. Ibada hii itapomoa kila madhabahu zote na itainua maisha yako. Mungu akubariki na Bwana atende wema kwako. Hii anointing itakao kuwa kwa hizi vitambaa. Mimi niliona malaika juu ya hii mlima. Nikiwa huko chini nikamwona ameshika kitambaa. Nilikuambia nimeona ameweka hiyo kitambaa kwa mkono wangu hivi. Akaweka kwa mkono wangu hivi. Nikiangalia tena nikaona ameikunja. Na akaniambia niingie kwa gari. Baada ya hapo akaniambia yoyote atapata hii kitambaa na ajifunge, itanyonya maugonjwa na laana. Sunday muje nyinyi wote, hata wale mliambiwa mwezi mkapona, wale mliambiwa mlitenda dhambi ya mwezi mkasamehewa. Sunday ni siku yako. Nao wakasema neno hilo, maandiko yanasema nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika inji. Yesu akainama. Yesu akaandika kwa kidole. Mimi nitaandika Jesus. Hiyo ni J. Hiyo ni hii. Hiyo ni S. Hiyo ni U. Hiyo ni U. Na hiyo ni Jesus. Mahitaji yako yatapona kwa jina la Yesu. Naandika anasema Yesu akainama na akaandika. Mimi nasema Yesu ameshaandika mambo yako. Wachana na Mafarisayo na Masadukayo. Hao ni wale wachawi na waganga wanaokulaani. Tunawamaliza wote. Bila nani kipangusa, tunawapangusa namna hiyo. Na Mungu anatawala. Mungu akubariki, Mungu atende wema kwako. Kawaida. Utaona uwezo wa Mungu na utaona nguvu za Mungu. Nobody anaenda kupigana na maisha yako. Kama mimi natoka kwa hii mlima, angalia kwa macho yako. Angalia kwa hii mlima kutoka juu kule. Kutoka huku juu kwa mlima. Niteremuke hivi mtazamaji. Baka hapa. Na ninasikia kwa roho wa Mungu, nasikia kwa spirit. Mahali hapa nimeandika nichukue mawe matatu. Hapa tu nimeandika nichukue mawe matatu tu. Na mawe haya weka kwa madhabahu ya Mungu. Nasikia nichukue hiyo, nichukue hiyo na nichukue hii. Nasikia nichukue hii mawe. Nimeandika hapa nikasikia chukua mawe, maana neno la Bwana limetimia tayari. Mungu akubariki. Mimi nayaweka hapa kwa mfuko. Nataremuka naye Sunday usimisi. Sasa nikushuka, tunashuka. Tunaenda kule chini kabisa. Naenda mbali. Naenda huko. Naona kule chini kuna kaa kama bonde. Tunaenda mpaka huko chini. Maana hapa tuko juu ya mlima kabisa. Tuko juu ya mlima juu kabisa. Hapa tuko juu top. Hakuna kitu kingine kiko hapa. Ukitazama pande hii mtazamaji, tazama pande hii ya mkono wangu wa kulia, ya mkono wangu wa kushoto, tazama pande hii pia. Nayo ni mlima, ni mlima uko huko chini kabisa. So
Sasa ni wakati wa kushuka. Mungu akubariki. Tunapokuwa tukishuka, naomba tushuke na wewe, matatizo yako yashuke kwa jina la Yesu. Kwa hivyo mtazamaji, mahali popote ulipo, tunashuka wale tuko na wao. Sasa ni wakati wa kushuka, moja kwa moja pande yote mbili. Wale mko huku chini, ongeleshe wale wako huku chini kabisa, mko na wao moja kwa moja. Tufikieni sasa, Bwana ametawala. Asante sana. Bye bye. Bye bye. Mungu akutenda wema. Bwana Yesu akubariki sana. Bye bye.